Penye kuna paswa tokaliwa, usikae penye ambapo hapajaandikwa. Naomba kama kuna mtu ametumwa na mjumbe fulani, if you are protocol officer of anybody, vice president, MPs, senator, kuja hapa mbele. Tukumbaliane kwa sababu hutaki kulete mambo yako ambayo hatujapanga. Mambo yote ya kukaa ya kila kitu inapangiwa kutoka hapa mbele. So if you are any penye kuna paswa tokaliwa, usikae penye ambapo hapajaandikwa. Naomba kama kuna mtu ametumwa na mjumbe fulani, if you are protocol officer of anybody, vice president, MPs, senator, kuja hapa mbele. Tukumbaliane kwa sababu hutaki kulete mambo yako ambayo hatujapanga. Mambo yote ya kukaa ya kila kitu inapangiwa kutoka hapa mbele. So if you are any